Kona hapo mnajisahau. Yeah.
na ilikuwa ni main event ya uzito ni super fedha. Referee ni Mwinyi Mila. Red corner alikuwa Jamal Kapacha Chedego. Blue corner ni Mustafa Doto Amrani. Judge number 1 Saidi Chaku, judge number 2 Ramadhani Gifasto, judge number 3 Abdalla Neneko. Matokeo ni kama ifuatavyo. Judge number 1 ametoa alama 72 kwa 80. Judge number 2 ametoa alama 72 kwa 80. Judge number 3 ametoa alama 73 kwa 78. Mshindi kwa majaji wote watatu ni Blue Corner Mustafa Doto.